Sasa baada ya kuwa tumeangalia vitu vyote hivi, tumeshampima mteja, tumeshaangalia nini. Kwa hiyo vifaa vyetu ambavyo tunavitengeneza leo ni hii hapa. Kwa leo tutatengeneza counter suit ambayo ni conky, iko detailed, tutaifanya iwe na mambo mengi yani. Hatutoifanya kawaida. Kwa hiyo counter yetu lazima iwe na mambo mengi. Kwa hiyo haya mambo mengi ni haya hapa. Kwa hiyo kitambaa chetu ni hiki hapa. Hii ni silk ambayo tutatumia ndani na hii ni canvas. Hivi ndio vitu ambavyo tutatumia kwa mwanzo. Ngoja tuviweke kwanza hivi. Alafu hii ni tape kama kawaida, huu ni mkasi na hizi ni rula kama kawaida. Kwa hiyo tushamaliza hapa na hii ni kitambaa chetu. Nishawaambia vifaa gani, kama hujaangalia rudi mwanzo kabisa, kuna video ambayo inakutaka uwe na vifaa vipi wakati unaanza kukata nguo yako. Kwa hiyo twende sasa tukunje kitambaa chetu tuanze kukata kama kawaida. Sasa baada ya kuwa tumeangalia hivyo vifaa, kwa hiyo kitambaa chetu tunakipanga kwenye meza namna hii ili tuweze kuanza kukata. Tumeshampima mteja wetu. Mteja wetu ndo kama hivyo, tushapata vipimo. Tukishapata vipimo sasa, kumbuka kitambaa tunakikunja nje ndani, nje ndani, nje ndani, usisahau hiyo nje ndani. Kwa hiyo tunacholea ndani. Sasa ndani ndio sehemu pekee ambapo tunacholea. Kwa hiyo kama tunacholea ndani, tunakunja nje ndo atucholee. Kwa hiyo tunakunja kuona sehemu ambapo tunacholea. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo tushapanga kitambaa chetu namna hii. Tunakuja tunachora sasa. Nitaenda haraka haraka kabisa kwa sababu hii press au ngoja tutende taratibu uelewe vizuri kabisa. Kama kuna mtu hakuelewa mwanzo namna ambavyo tulikuwa tunafanya, naomba akae sasa chonjo ili aweze kuelewa. Hii kitu nafikiri utaweza kuiona namna gani tutafanya. Kwa hiyo kama hukuwa chonjo kabisa huko nyuma au hukuelewa au ni nini, hebu twende sasa nikueleweshe zaidi leo. Tutaenda in deep kidogo. Sawa. Sasa vipimo vyetu tumeshavipata. Tutatengeneza mstari ambao ni straight hapa. Tutaupiga mstari ambao umenyooka kabisa hapa namna hiyo. Yes. Halafu tukishamaliza hapo, unaona mwishoni mwa kitambaa hivi tutaacha balance. Balance yetu itakuwa ni 1.5 kutoka mwishoni kabisa ya mwisho mwa kitambaa, 1.5 na hapa 1.5. Hii ni balance tu, haiko katika vipimo vyetu. Sawa Sisi tukachanganya, utapiga mstari ulionyooka. Nakumbuka wakati tunaanza kukata hii nguo, hii kaunda yetu, tunaanza kukata kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo hapa pote hizi tunatafuta namna ya kukata kitambaa cha nyuma. Naomba iweke akilini hiyo. Kwa hiyo ukishatengeneza kitu kama hiki, tutaacha sasa 1 kwa ajili ya shape. 1 kwa ajili ya shape. Tutapiga mstari pia. Tukishamaliza hapo, tutaanza kupima urefu. Urefu wa mteja wetu tulipata 29. Kwa hiyo 29 yetu hii hapa. Kabla hujapima urefu, tutaacha kwanza, tutapima kwanza ule mlalo wa bega. Kawaida watu huwa wana mabega ambayo yani mtu yeyote wa kawaida hayuko hivi. Kwa mtu yeyote wa kawaida yuko kawaida hivi. Kwa hiyo bega limelala. Kutoka hapa hadi hapa kwenye bega kuna mlalo. Kwa hiyo huu mlalo tunaacha 2.5 hapa juu. Ndio maana nakwambia inatakiwa uwe makini sana wakati unanisikiliza.
Kwa hiyo hizi inchi 2.5 ni zile za bega kulala, yaani mtu yeyote labda awe ni mgonjwa tu ndio maana utakuta maana, lakini kawaida Mungu ameumba watu ambao mabega yao yamelala kidogo. Kwa hiyo ndio maana tunaacha hizi inchi 2.5 kwa juu hapa. Kwa hiyo tutapiga mstari pia hapa. Kumbuka juu ni huku. Kwa hiyo ukishamaliza sasa ndio unapima ule urefu wako wa 29. 29 hii hapa. Unarudi nyuma inchi 1.5. Hii inchi 1.5 ni kwa ajili ya kukunja. Kwa ili uwe na vipimo sahihi sehemu zote, na huku pia utaweka 29. Alafu utarudi 1.5. Ukishamaliza hapo utapiga mstari wako wa kunyoka. Ukishapiga mstari wako wa kunyoka namna hiyo, sehemu inayofuata ni kupima bega. Bega analo 17.5. Kwa hiyo hapa tunavyo vipimo vya aina mbili. Kipimo cha kwanza tunagawa kwa 2, alafu kipimo kingine tunagawa kwa 3. Kwa hiyo kwenye kaunta yetu hatuna sehemu ambayo tunagawa kwa 4. Kuna sehemu ambayo tunagawa kwa 2, kuna sehemu ambazo tutagawa kwa 3. Kwa hiyo naomba kuwa makini kabisa hapa kabla usije ukaingiza mentality ile ya kugawa kwa 4 na kugawa kwa 2. Hapana, hapa tutagawa kwa 4, tutagawa kwa 2 na tutagawa kwa 3. Kwa hiyo bega tutagawa kwa 2, sehemu za mkono tutagawa kwa 2, lakini tumbo, kifua na ipsi tutagawa kwa 3. Urefu hatugawi, tunaongeza. Ndio maana hapo umeona nimerudi nyuma, lakini ukweli ni kwamba nimeongeza 1.5. Kwa hiyo ukija kupima hapa kutoka juu kabisa utaona kabisa ni 31.5. Kwa hiyo kwenye ile inchi 1, kwenye ile 29 tumeongeza inchi 1.5. Sawa Kwa hiyo bega letu tunagawa kwa 2. 17 gawa kwa 2 tunapata 9 kasoro. Hii hapa tunaweka alama. Ukishaweka alama hapo utapima shingo. Sawa? Shingo letu tutaweka inchi 3 kasoro kwa sababu huyu ana 16. Kama ana 18 au 17 tungeweka inchi 3, lakini huyu tutaweka inchi 3 kasoro. Utashuka inchi 1.5. Alafu utapiga mstari wako hapa namna hii. Alafu utashape namna hii. Halafu sasa ule mlalo wako wa bega hapa ndio utakaopiga hapa hivi namna hii. Umeona? Kwa hiyo usichanganye. Tukishatoka hapa, umeona tumepiga ile inchi 2.5 kutoka hapa hadi hapa. Ile ni ya mlalo wa bega. Sasa tunaanzia hapa, tunatafuta kwa paletu. Sasa huyu mtu ana kifua 41. Nishawaambia mtu kama ana kifua 40, 41, 42 mwisho tutashuka inchi 6.5. Mtu akianza 43 kuendelea tutashuka inchi 7. Kushuka chini 39, 38 na 37 tutashuka inchi 6. Kushuka chini hapo 36, 30 ngapi tutashuka 5.5. Kwa hiyo hebu kalili hizo sehemu kwanza, alafu itakusaidia baadaye. Kwa hiyo huyu kwa sababu ana 41 kifua tutashuka inchi 6.5. Hizi ni kwapa. Tutapiga mstari. Kwa hiyo kwapa letu ni 17.5. Unaiona hapa 17 no, bega letu. Kwa hiyo vipimo vya bega tunavihamishia hapa. Hapa tumepata 17.5. Kwa hiyo 9 kasoro hii hapa. 9 kasoro hii tunatoa nusu. Kwa hiyo tutaweka alama yetu hapa, lakini tutatoa nusu hapa. Kwa sababu gani tunatoa nusu hapa? Mtu hayuko hivi.
mtu yuko hivi, yaani huku kwenye mgongo panakuja hivi, yaani pako shape hivi. Kwa hiyo tunatoa nusu ili hii ije hivi, lakini watu wengine unakuta anaongeza nusu hapa. Ukiongeza nusu hapa, kwa hiyo inamaanisha huyu mtu yuko hivi, hayuko hivi. Kwa hiyo mtu yuko hivi. Kama huyu mtu yuko hivi, hakuna mtu ambaye yuko hivi. Kwa hiyo watu wote wako hivi. Kwa hiyo lazima utoe nusu hapa kutengeneza ka shape fulani hivi huku kwenye kwapa la nyuma. Sio kama tunaelewana hapo? Ukishamaliza kuweka alama hapo, utapiga mstari wako, unaunganisha kutoka hapa hadi hapa. Usiunganishe hapa. Mtu mwingine kana anauliza kwa nini natumia hapa shape? Kwa sababu hapa lazima pia tuka shape kwa kuingia ndani. Usinyoke tu. Kwa hiyo ukishamaliza urefu ule pale 29 unagawa kwa 3 ili upate mpasuo. 29 unagawa kwa 3 ili upate mpasuo. Kwa hiyo mpasuo wetu itakuwa 9.5. 9.5. Unapiga mstari wako hapa. Kwa hiyo ukishamaliza hapa utakuja hapa utaweka 2.5 kwa ajili ya kupima tumbo, 2.5 kwa ajili ya kupima tumbo. Utapiga tena mstari wako namna hii. Ukishamaliza hapo tutapima. Kwa hiyo hapa tumepima bega, si ndio? Hapa tumepima bega pia tukatoa nusu. Kwa hiyo huu ndo mlalo wetu wa kwapa hapa. Wazungu wanasema armhole. Kwa hiyo hapa tutapima tumbo. Huu ni mstari wa mpasuo. Kwa hiyo ili upate kifua sasa, ili upate hips, utatoka hapa sehemu unapokunjia mpaka mazingira haya utaweka inchi 6. Mpaka mazingira haya utaweka inchi 6. Kwa hiyo hapa ndio utakapopima hips yako. Umeelewa? Kwa hiyo tumbo tunapima hapa. Tumbo tuna 36. Ukigawa kwa 3 unapata 6. Gawa hapo kama hujaamini, unapata 6. Utaongeza nusu tu. Umeelewa? Kwa hiyo ukishamaliza hapa, vipimo vya hapa tumboni kwenye kitambaa cha nyuma unavihamishia kwenye hips hapa. Kwa hiyo utapima in general hapa, unaweza kuongeza, utapata 6.5. Utaiweka hapa 6.5 kwenye hips yako. Kwa hiyo utanyosha mstari hapa. Ukishanyosha mstari wako hapo, nishakwambia mstari wa mpasuo ni huu hapa. Huu ni wa tumbo, huu ni wa hips. Kwa hiyo ukishanyosha mstari utaweka inchi 2 kasoro kwa ajili ya mpasuo, au inchi 2 au inchi 1.5. Ni wewe tu unapopenda. Mimi napenda inchi 2 kasoro hapo, na hapa inchi 2 kasoro, inchi 2 kasoro hii hapa. Kwa inchi 2 kasoro hii hapa, inchi 2 kasoro hii hapa. Hapa pia utapiga mstari wako hapa wa mpasuo. Kwa ukishamaliza hapo utakuja kushepu na hii rula hapa, kuunganisha hapa sasa na hapa kwa kutumia rula ya shape hii hapa. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, umeona hapa kuja hapa tumboni. Kwa hiyo utatoka hapa mgongoni hapa kuja hapa tumboni kwa hii rula ya shape, utaigeuza kwenye mgongo. Kwa hiyo hizi rula pia ni muhimu kuwa nazo. Kwa hiyo utaitengeneza hivi, alafu utakuja unaiweka namna hii. Umeona? Kwa hiyo tushatengeneza shape fulani hapa namna hiyo. Kwa hiyo kitambaa cha nyuma chetu hiki cha kaunda suti yetu hii tunakuwa tumekamilisha, ambapo sasa hapa tulipima bega, sawa. Hii ni kwapa, ni mstari wa kushuka kwapa huu.
Hii pia tukahamishia bega hapa, ambayo hii bega tulitoa nusu hapa, bega la huku tukaja tukahamishia hapa, lakini hii tulitoa nusu, kama unakumbuka, kama hujaelewa. Kwa hiyo hapa tulipima tumbo, sawa. Hii ni mpasuo, mstari wa mpasuo, sawa. Kwa hiyo hii ni mstari wa hips. Hii ni ile inchi 1.5 kwa ajili ya kuongeza au kukunja. Hii ni sehemu ya kukunja, na huu sasa ndo mpasuo wetu. Mpasuo ambao utaweka hivi. Kwa hiyo hii ndo shingo, tuweka hapa shingo na hii ndo mlalo wa bega. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo kitambaa chetu cha nyuma kipo. Kwa kawaida kabisa ukinikatia hivi vipimo hivi na namna ambavyo nimekufundisha namna ya kupima mteja, tegemea kitu kizuri tu, yaani huwezi kutengeneza kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo twende tukakate sasa ili tuendelee. Kukata unaanzia tu sehemu yote ile, ila tu ninapokata ndio unatakiwa kunifuatilia. Unaweza kuanzia huku juu, unaweza kuanzia huku chini, unaweza kuanzia huku pia, ni wewe tu. Hiyo haisumbui. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa hii sehemu ambayo tunakata unaweza ukaona ni sehemu gani ambazo tutakuwa tunazikata. Usikate tu kwa kupata mistari, hapana. Kwa hiyo umeona hapa, kishamaliza usikate kutokea hapa. Kwa hiyo hii balance sasa ambayo nilikwambia tunaiacha inchi 1.5 ndo ambayo tutakata pia tunaiacha. Naweka alama hapo na hapo naweka alama, lakini hii sehemu pia ya kukunjia unaweka alama, japo sio muhimu, lakini mimi wanapenda tu kuweka. Kwa hiyo ukishamaliza hapo unaweka alama. Sasa huku ni ndani, kwa hiyo pia huku unaweka alama ya kujua ndani ni wapi. Hata kama vitambaa vimetoka kwa pamoja, unaweza kujua hapa palikuwa ni nje, hapa palikuwa ni ndani. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utaweka pembeni. Tutaendelea kukata sasa sehemu ambayo inaendelea